Kwanza kabisa naanza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. الله سبحانه وتعالى أمتاج صفة وومين ناني سورة الفرقان أكسما نوالي أمباو هواومي فاموديا na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaui lakini pia hawazini. Ndugu zangu Waislamu, khutba yangu ya leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala nitaeleza sababu za kuenea kwa uzinifu katika mitaa yetu na katika majumba yetu. Ndugu zangu Waislamu, hakika jambo hili la uzinifu ni jambo ambalo ni fahisha, ni ovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu huyo ambaye anafanya dhambi hilo basi yuko na adhabu yake maalum mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaeleza sababu za kuenea kwa uzinifu, wanachuoni wanatoa taarifu mbalimbali kueleza nini maana ya zinaa na ni mtu gani ni mzinifu, na ziko shuruti za kusema fulani ni mzinifu. Wanachuoni wanasema mzinifu ni yule ambaye man ata alfahisha, yule alokwenda kufanya kitendo kichafu, fi kubulin au duburin, katika kubul au duburi ya mwanamke, min imraati la yamlikuha, kwa mwanamke ambaye si miliki yake, hamiliki, basi tunasema huyo amefanya kitendo cha uzinifu. Yani mtu anapokwenda kufanya haja zake, akakidhi haja zake kwa mwanamke ambaye si miliki yake, basi ajue kuwa yeye ni mzinifu, ajue kuwa amefanya kitendo cha uzinifu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaktuluna nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yazunun. Sifa ya tatu ya waumini ni kuwa wao hawazini. Hiyo ni moja katika sifa kubwa sana ya Muislamu, lakini maal asaf ni kuwa jambo hili ambalo ni fahisha limekuwa ni lenye kuenea kwa vijana, na limekuwa ni jambo ambalo mpaka watu wazima pia wanaliendea jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, hakika mtu ambaye analiendea jambo hili basi ajue kwa hakika amefanya jambo zito sana, na yuko na deni ambalo lazima lilipwe. Kwa hiyo haijulikani kwamba litalipwa vipi, lakini ujue kuwa kuna deni ambalo umelifanya. Unapokwenda kuzini na mke wa mtu, binti wa mtu, mama wa mtu, ujue hilo ni deni ambalo umeliweka katika shingo yako, lazima litakuja kulipwa hapa hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, hiyo ndiyo maana ya zinaa, kuwa ni mtu anakwenda kukidhi haja zake. Nikisema kukidhi haja, hii ni kinaya, mtu asije akaelewa kukidhi haja kwenda chooni. Manake ni mtu kwenda kulala na mwanamke kisha wakafanya kitendo cha ndoa, mwanamke ambaye si miliki yake, hajamuoa, tunasema wewe umefanya kitendo cha uzinifu. Moja katika sababu zinazofanya kitendo hiki cha zinaa watu wakakiendea,
kwanza kabisa as-sababu al-awwal, sababu ya kwanza ikhtilatu baina ar-rijali wan-nisa'i min ghairi al-maharim, ni kupatikana mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake, na wanawake wenyewe si mama yako wala si dada yako. Watu wakapenda ile ikhtilatu, mchanganyiko wao na watoto wa kike, wao na wanawake za watu. Hii ni moja ya sababu ya kukiendea kitendo hiki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulijua hilo, Mtume aliwaambia maswahaba, iyakum wadukula ala nisa, jiepusheni kuingia ingia kwa wanawake. Sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, araaita alhamwa, je, shemeji kakaangu ameoa, kwa hiyo je, mimi nikienda kwa mkewe kama nikaenda kushinda naye, je, kuna tatizo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alhamu almautu, shemeji ndio kifo. Kwa hiyo kama kaka yako ameoa, usiseme ah, yule ni mke wa kaka yangu, siwezi kufanya chochote, usiende, labda mwenyewe akiwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alhamu almautu, shemeji ndio balaa, haifai. Sasa sababu ya kwanza ni watu kupenda ikhtilatu, kuchanganyika kati yao na watoto wa kike ambao si maharimu zao, si mama zao wala si dada zao. Hii ni moja ya sababu ya mtu kuliendea tendo hili. Na mwanachuoni al-Imamu al-Andalusi rahimahullah anasema, la taturukan ahadan bi ahlika khalian, usimwache mkeo na mtu yoyote. Yani kuna watu mtu ana mkewe, anaondoka nyumbani kwake, anamwacha mgeni nyumbani, halafu ule mgeni na yule mwanamke hawana undugu wote. Mwanachuoni al-Imamu al-Andalusi al-Qahtani katika nunia yake al-Qahtani anasema, la taturukan ahadan bi ahlika khalian, usimwache mke wako na mtu wa kando wakawa wamekaa. Kwa nini? Anasema, fa'ala an-nisa'i taqatala al-akhawan, kwa sababu ya hao wanawake wako ndugu waliopigana kwa sababu ya mwanamke. Sasa lete picha kwa mwanaume ambaye si ndugu yako, ikiwa ndugu walipigana, na hata kwenye Qur'ani imeelezwa au kwenye hadithi, watoto wawili wa Adam walipigana kwa sababu ya mtoto wa kike, na ndio uwaji wa kwanza ulianzia hapo. Sasa leo inaingia vipi akilini kwa mtu yuko na mkewe akamwacha, wakaja watu wa kando wakaja kukaa naye, na yeye hana taarifa? Huku ni kukosa wivu na wake zenu. Wanaume ambao wanalifanya hili wajue kabisa wanafanya dhambi ambalo lazima watakuja kulipwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi, iogopeni ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha ikalipwa kila nafsi ma kasabat, kwa kile ilichokifanya. Wa hum la yudhlamun, wala hakuna mtu ambaye atadhulumiwa. Hakuna mtu siku ya kiyama atalipwa sema, ya Rabbi umenidhulumu. Hapana. Wa ma kana rabbuka nasiyan, chochote ulichokifanya Allah atakileta na atakulipa. Ndugu zangu Waislamu, jambo la uzinifu, sababu ya kwanza, wanaochuoni wameeleza sababu nyingi sana za mtu kuingia katika zina. Moja ya sababu kubwa ni kupenda ikhtilafu. Acha kupenda kukaa na wanawake ambao si ndugu zako, acha hiyo tabia, kwa sababu si mafundisho wala si malezi ya Kiislamu. Na hasa mtu anapokuwa ni talibu ilmi. Alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, Alimamu Shafi'i asema, mimi shakautu ila Waki'i su'a hifdhi, nilikwenda kwa shekhe wangu nikamwambia hifdhi yangu imeanza kuwa mbovu,
شيخ akamwambia الإمام الشافعي فارشدني الى ترك المعاصي akanambia kijana acha maasi wewe maasi yanawaangamiza watu wengi wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathiri Allah subhanahu wa ta'ala sema matatizo yanayowapata ni kwa sababu ya mikono yenu wenyewe alafu yako mambo mengi ambayo Allah anasamehe اختلاط بين الرجال والنساء من غير المحارم kuchanganyika wanaume na wanawake ambao wanawake hao si maharimu zao jambo la pili ndugu zangu katika imani katika mambo yanayopelekea uzinifu kusambaa adamu ghadhil basar kuto kuyahifadhi macho hii ni nukta muhimu sana Kuna watu wanapenda sana kuangalia wanawake. Al-Imam Al-Andalus anasema inna ar-rijala an-nadhirina ila an-nisaa mithlu al-kilabi tatufu bil-luhman illa amtasun tilka al-luhum usuduha ukilat bila iwadhin wala athman. Anasema watu ambao wana tabia ya kutazama tazama wanawake basi hawa ni sawa sawa na mbwa. Hawa ni sawa sawa na mbwa. Mbwa ambao wanazunguka katika nyama. Nyama hiyo kama hautailinda na mbwa hao, basi lazima nyama ile itachukuliwa na mbwa. Ndio mfano wa wanaume ambao kazi yao ni kuangalia wanawake, kuangalia maumbile ya wanawake, watu wakakaa faragha, mtu peke yake akaangalia anayoyaangalia. Ndugu zangu katika imani hakika haya masala ni mazito mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wanaoshuoni wanasema adamu ghadhil basar kuto kuhifadhi kwa macho kuna mshairi anasema kullul hawadithi mabda'uha minan nadhari wa mu'dhamun nari min mustasghari sharari matatizo yote mabda'uha minan nadhari matatizo yote yanaanzia hapa kwenye macho Hata moto ule unatokana na ncha ndogo tu ndio moto ukaunguza msikiti mzima au nyumba nzima si kwa maana moto mzima ukaja ilikuwa ni cheche ndogo ndio inayounguza nyumba sasa haya macho watu kutokuhifadhi macho yao Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'an wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ويحفظوا فروجهم الله سبحانه وتعالى anasema waambie waumini wahifadhi macho yao na wahifadhi pupu zao dhalika azka lahum hilo ni bora kwao litawatakasa na maovu alafu kuna watu sheria hii ya kuhifadhi macho wanaifanyia mchezo Mtu akwambia sasa mimi nitembee barabarani niangalie chini itakuwaje sasa nitagongwa na gari Allah Subhanahu wa Ta'ala ana maana na nini amekusudia Na Allah anapozungumza anazungumza na watu wa sasa na watakaokuja Kilichokatazwa ni mtu kuamua kulipeleka jicho lake kwa makusudi katika sehemu ambayo ni haramu yeye kutazama Lakini ajabu ni kuwa watu leo wanaenda kuangalia uchi wazi wazi nimefikia mpaka hatua mtu akisikia bwana sehemu fulani kuna duka kuna mtu labda anarusha picha chafu watu watakwenda na watatoa pesa wataka wataangalia ndugu zangu katika imani Allah subhanahu wa ta'ala sema kullil mu'minin yaghuddu min absarihim kwanza wahifadhi macho wainamisha macho yao wayahfadhu furujahum na wahifadhi tupu zao kwa nini imeambiwa tuhifadhi tupu na tuinamishe macho kwa sababu tupu inakuja kufanya baada ya macho yani macho kwanza kinachofuatia ndio dhakari kinachofuatia sasa ndio mtu amtafute mwanamke utukufu islamu Allah subhanahu wa ta'ala ana usulubu wa kuongea na watu lazima watu wayaelewe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah anasema wala taqrabu zina
wala usikurubie zina. Njia za kukurubia zina ni nyingi sana. Kwa hiyo Allah akazikataza. Uchati na mwanamke ambaye si dada yako ni haramu. Ni haramu. Na leo vijana ambao bado hawajaoa, wengi wao yuko na namba, kuna mwanamke anachati naye atakuwa anasoma, wana malengo waje kuishi. Kwa hiyo wanaofanya vitendo hivyo wajue wanayaendea madhambi ambayo lazima yatakuja kulipwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kijana mmoja ambaye ni mzinifu, hivi unapenda mama yako aziniwe? Unapenda dada yako aziniwe? Akasema ya Rasulullah, la uhibbu, mimi sipendi. Mtume akasema hivyo hivyo wenye dada zao, wenye mama zao, wenye nini hawataki. Hakuna mtu hapa mmoja ambaye atapenda dada yake amuone anatembea na fulani. Lazima utakuwa na ugomvi. Sasa kwa nini wewe utembee na dada wa mtu? Haya ni madhara makubwa ambayo yanawapeleka watu kuingia katika kitendo cha zina. Jambo la kumalizia katika hayo ni mahari kuwa kubwa. Katika moja ya sababu za kuenea kwa kitendo cha zina ni mahari kuwa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha ataakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Akikujieni mtu mumevutiwa na tabia yake na dini yake, Mtume anasema mtu huyo mpeni mke. Wa illa tafalu, kama hamtofanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Lazima kuna mafisadi yatakuja kuwa. Lakini wanachuoni wanasema hili la mahari kuwa kubwa liko na sababu. Moja ya sababu inatokana kwa wale wenye kuoa wenyewe. Katika ndoa kuna kitu kinaitwa alkafaa. Alkafaa ni kuwa yule mwanamke unayetaka kwenda kumuoa uhakikishe mnaendana. Leo mtu labda yeye ni maskini, uwezo hana, analazimisha kwenda kumuoa mtoto ambaye kwao mwanamke, kwao mwanamke hajawahi kupika. Mwanamke huyo hajui jiko la mafiga maana yake nini. Mwanamke huyo hajui jiko la mkaa maana yake nini. Mwanamke huyo hajawahi kupika, hajawahi kufua. Wewe unasema nataka nikamuoe yule. Hapana, alkafaa hapa hakuna, kwa sababu wewe na yule hamuendani. Yule mwanamke daraja yake ni kubwa, wewe bado huna uwezo wa kukaa na yule. Lazima yule atakusumbua katika ndoa, tafuta saizi yako. Sasa watu wanapokwenda kuoa wakaambiwa mahari ni kubwa, mtu anaamua kufanya ufisadi wa makusudi kumlazimisha yule mwanamke ampe mimba ili baadaye wazazi waje kuwaozesha kwa lazima. Hili ni kosa. Sheria ya Kiislamu iliposema lazima watu waangalie wa kuendana nao, si ubaguzi, bali Uislamu umeepusha matatizo, kwa sababu watu wengi ambao wameenda kuwaoa wanawake ambao wana uwezo wao walijuta ndani ya ndoa zao, walidhalilika ndani ya ndoa zao. Mwanamke hajui kufua, watakaomlazimisha aje kufua? Tafuta mwanamke ambaye anaishi mazingira kama ya kwako, yule mwache. Kwa nini? Alkafaa hakuna. Unapokwenda ukiambiwa mahari ni kubwa, ndio hapo sasa vijana wanaona hapana, yule siwezi kumkosa. Sasa mimi wale wazee nitawaonyesha, yule mtoto nitatembea naye na nitamwacha. Ndugu zangu katika imani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as-sadiqin, kuweni pamoja na wakweli. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.